wao huyo. Sehemu hiyo. Right. Eh, Mungu wangu kanitolea nje alafu sina hata 10 sio nitakula hapa. Ina maana ndio wababe wapo wanatembea gaivi kwaje na mimi ni wajaribu kidogo afadhili. Huyu mwingine vipi? Ndio anatembea gaivi. Kwaje na mimi nimfuate hivyo hivyo. Yes. Nyatu nyatu huyo. Kwaje nimfuate na unyatu nyatu. Nyatu nyatu. Ah, baba nani kafanyaje? Ba, baba ngoja nikapata unywaji. Yes, sina hata 10. Ngoja na mimi niingie kibabe.